Kuna Nyamala, Kopa moja. Kuna mrembo mmoja anaitwa Mudoni ameniambia huyo msupu huyo. Huyu mrembo anaitwa Mudoni amekuja akaniambia pale ati anataka nimlipie fees asome mpaka akuwe daktari kama mimi. Lakini sasa akaniambia mama yake ni driver wa Uber. Ameniambia. Sasa nikamwambia huyu mrembo, sasa badala ya mimi kutafutia pesa ya fees, nitamnunulia mama yake Uber. Ili wakati anaendesha hiyo Uber, asiendeshe Uber ya mwingine. Alafu atanisaidia kusomesha huyu mrembo. Namna hiyo. Sasa wewe Ali, utakupatia hiyo Uber, utalete next week, upatie huyu mama.